So ni sasa sawa, acha niende hivyo. Nitaka kukuona kesho, si ndio? Sawa. Okay. Eh, nakupenda. Okay. Wait, bibi yangu, jifiche. Baby. baby nini? Kabugi ni mwanamume anaonekana na mwanamke. Mwanamke naye anaonekana nao wengi huko nje lakini. And you've been doing this for long. Nani ako kwa igari? Babe, what do you mean doing? Nani ako kwa igari? Mbona unajificha? Sikufichi kwa igari, ni mimi niko hapa. Umekuwa uko na mwanamke? Hakuna mwanamke kwa igari. Wewe, if you're there come out. No, babe, hakuna mwanamke kwa igari. Unajua nitakupiga. Babe, hakuna mwanamke kwa igari. I'm going to fight you. Songesha kichwa. Sina makosa mimi, madam. Kabugi hakuniambia hakuna bibi. Ah, kumbe ni Chinese. Bebu unakutengeneza barabara. Dosh, mrembo, unaweza toka nje kidogo, toka nje kidogo. Let's meet outside there. Sasa, mimi nataka unifunze kung fu. Wacha ni kung fu. Ni hui ma. Wewe na wewe acha ujinga ama nikupigie na wewe, unifunze kung fu nipige huyu mtu. Okay, let me teach you. Thank you.